Akaniambia, "We." Ananishika, ananipeleka kwake. Ananipeleka nyumba kwake, ananitoa nguo zote. Akinitoa nguo zote anatoa zake zote. Anamdunga sindano 2 huku nyuma. Alafu kuna damu alikuwa anajitoa kwa hii kiume yake, anaweka mtoto wangu kwa kiume yake. Na nikataa kuinama ama nikataa kupenduka, ananipiga. Hapo ananiambia nizime, nikisema ataniua na wabango wataniua. Lakini kama alifanya, Mungu atatetea hiki kiumbe kidhaifu kinaonekana hakifai kuishi. Hiki kinatumiwa kama takataka, Mungu atakitetea. Matthew chapter 23 verse 27 to 28 says, "Woe to you, teachers of the law and Pharisees, you hypocrites! You are like whitewashed tombs, which look beautiful on the outside, but on the inside are full of the bones of the dead and everything unclean. In the same way, on the outside you appear to people as righteous, but on the inside you are full of hypocrisy and wickedness." This verse is contextually relevant in this story because the suspect was known around the community in Nakuru as a committed church member and even as a pianist. However, he lived a secretive life of taking advantage of a young man who is mentally disabled and engaged with him sexually. How wicked. This is a painful story to listen to. My name is Kengori Wangeshi. Asante mama kutukaribisha hapa kwako. Jitambulishe, jina lako, hapa ni wapi, unafanya kazi gani kujimudu kimaisha? Okay. Kwa majina naitwa Eunice Wangui Keiro. Hakuna kazi ninafanyaga. Ni kukaa tu nyumbani juu ya huyu mtoto wangu mremavu. Ninapumzika naye kwa ile kitendo ilimpitia. Sasa kwa sasa hakuna kazi ninafanya. Na hapa panaitwa Mzee wa Nyama. Pipeline Nakuru. Okay, tuko hapa, tueleze zaidi kuhusu familia yako. Yeye ni kijana wangapi? Uko na watoto wangapi? Familia yako iko namna gani? Okay. Sasa niko na watoto 6. Na huyu mremavu ndiye wa kwanza. Na wa pili wako tu huku, hakuna kitu wanafanya, ni kupumzika tu. Na baba yao ni kuhaso tu. Kuna mahali ameandikwa kazi ya duka. Okay. Tueleze kumhusu sasa ambaye amefanya tufike hapa siku ya leo. Okay, huyu kijana wangu anaitwa Francis Kamau. Alizaliwa tu kama watoto wengine, lakini akakuwa na challenges ya maisha. Akiwa na kitu miaka 7, ndio nilitambua ako na ulemavu wa kiakili. Na nikachukua hatua ya kumpeleka medical akaasesiwe. Wakati nimpeleka medical, aliangaliwa, ni kweli akaonekana ako na shida ya mental. Na akaanza matibabu hapo. Alikuwa anakunywa dawa peke yake. Akiwa na miaka 14 akaanza kudungwa sindano 1. Saa hii anadungwa sindano 2 na anamezaga dawa nyingi sana. Kwa kuwa kijumla hizo dawa huwa anatumia 4,000 ama 3,800 kwa mwezi. Kwa mwezi. Kwa hivyo kuna wakati naendaga nakosa. Na akikosa anakuwa wazimu kabisa. Hata ile nyumba yenye nimemjengea pale kando ukiangalia imetoka juu. Wakati sina dawa huwa namfungia huko juu. Saa zingine unakuta anaongea sana, anauma watoto saa zingine kama hana dawa. Lakini sasa huwa na mudhibiti na hizo dawa na Mungu ananisaidia. Sikosagi sana. Ananisaidia vile nitazipata. Lakini zikikosa tu tunakaa namfungia kwa nyumba. Alisoma mpaka class 8. Akakomea hapo. Hakuregistriwa mtihani kwenye alikuwa anasomea, walikataa kumregister, wakasema atadisturb wengine. Lakini Mungu ni mwema kwa yote. Tunakaaga tu na yeye huko nyumbani tumepumzika. Na tukiwa tumepumzika hivyo, kuna wakati alienda akakutana na mtu anajiita James na ni wa dhehebu ya Disciple. Na anajulikana kama muombaji sana na muibaji sana. Nasikia ni anacheza mpaka keyboard kanisani. Na ametambulikana kama mzee wa karibu sana na pastor. Wakati alikutana na yeye, alimdanganyiriria wakaenda kwake. Alimwambia waende sijui akampe nini. Wakati walienda, alianza kumfanya mambo yenye haifai.
Mtoto akakaa na hiyo shida, hakuweza kuambia mtu yeyote kwa kuwa alikuwa anaambiwa ukisema ujue nitakuua. Na ukiambia baba yako, hata baba yako atakuua. Sasa mtoto akakaa na uoga. Ikakuwa tukiwa tumepumzika, kulikuwa on Tuesday date 28 January. Mwaka huu 2025. Ni 2025. Huyu mtoto, niko na mtoto wako grade 4. Akakuja akaniambia, "Mom, kuna watoto wameshikwa shule wakifanya tabia mbaya." Na mimi nikamwambia, "Ujue ukifanya tabia mbaya, mtu anakojoa magunyo na madamu anakufa. Usijaribu, hiyo tabia ni ya kishetani." Huyu mtoto tulikuwa tumekaa na yeye kwa kiti, nikiwa na katoto kangu kadogo. Huyu mwingine sasa mwenye wa grade 4 akakuja hapa ndio ananipatililia story. Naye kijana yangu alikuwa pale mwisho. Akaniambia, "Mama, ati umesema nini?" Nikamuelezea vile nimesema. Akaniambia, "Mom, na venye Grace ananishika ananipeleka kwake ananifanya." Kuna vile alinielezea. Tabia mbaya. Wakati aliniambia hivyo, mimi nikamuuliza, "Na huyo mama ni wa wapi?" Kijana akaniambia, "Mama sio mama na sio msichana. Ni Grace mbamba." Na mimi nikamuuliza, "Na unafanywa hivyo wapi na una kwa kufanywa?" Akaniambia, "We, ananishika ananipeleka kwake, ananipeleka nyumba kwake, ananitoa nguo zote. Akinitoa nguo zote anatoa zake zote. Anamdunga sindano 2 huku nyuma. Alafu kuna damu alikuwa anajitoa kwa hii kiume yake, anaweka mtoto wangu kwa kiume yake. Kutoka hapo anamunyonyesha hii kiume yake. Ikipata nguvu ndio sasa anamfanyia hizo tabia chafu. Na mtoto analia, anasema anasikia uchungu, lakini hasikizi hiyo maneno ya mtoto. Anampiga makofi ya muongo na kichwa. Mtoto aliniambia hivyo, akimwambia kaa vizuri. Na sasa hiyo ameweka radio volume, hakuna mwenye anasikia vile anafanyia mtoto. Kutoka hapo mtoto akaniambia, nikamuuliza aje, "Na ni kwa nini hujai niambia?" Hapo ndipo aliniambia, Grace aliniambia wakati nitakuambia ataniua. Nilisikia uchungu inakaa ya kifo. Nikasikia nimesikwa ni kama utumbu wa kujifungua. Nikaambia Mungu, sasa nifanye nini? Mimi niliingilia maombi. Nimeamini kuomba Mungu sana. Nikaisi kukula na si kukunywa kutoka hiyo Tuesday. Nikaanza kuomba, nikaambia Mungu, ningetaka kujua huyo mwanaume anatendea mtoto wangu unyama huo. Si ulimaliza Sodoma na Gomora juu ya hiyo unyama? Si unijulishe ni nani huyo ananitendea hiyo, Mungu wangu? Kutoka hapo nikaanza kuomba. Na niliomba bila mchezo. Juu si kukula na si kukunywa. Niko na katoto kachanga, ilibidi ninunue maziwa ya packet nichemshe niweke kwa thermos. Nilikuwa nampea hiyo maziwa. Sasa kutoka hapo Mungu akanisaidia. Nikasikia amuka Friday, sasa nikasikia sina nguvu miguu. Nikamwambia mtoto, fanya hivi, fungulia hizi kuku tuzipe chakula. Wakati alifungulia kuku zikapuruka, zikatoka nje ya gate. Nikamwambia, "Kama sasa unafanya nini? Si uende upige hizo kuku." Akatoka tu akaenda. Ni mtoto mtiifu sana. Lakini alitoka tu hivi, nilikuwa nimesimama, nimejisikilia matangi ingine yangu iko hapa nje. Wakati alitoka alirudi nyumba mbio. Alirudi na ndani bio kutoka kwa geti akaingia ndani. Wakati aliingia akaanguka, nikamuuliza ni nini? Akaniambia, "Mom, nimeona Grace mwenye ananisumbuaga." Kuna vile alitaja. Nikamuuliza ako wapi? Akaniambia anakuja. "Na usimwambie nilikuambia." Ndivyo akasunguka na mimi akaingia kwa nyumba bio. Na akabangi mlango, akapanda kwa juu ya ile kiti kuchungulia hivi. Sasa alikuwa ananichungulia kama ninaambia Grace. Mimi nikaona ule mtu ni mtu familia, mimi simujui, lakini kitu yenye umeaiona huwezi sidoa. Nikaona huyu mtu nimeai muona. Na ni mtu wa kuheshimika sana, mtu msafi. Nikarudi na alikuwa anapigiza nyimbo tamu sana za Mungu kwa simu akipita. Ndio nikarudi kwa mtoto wangu nikamuuliza, "Kama huu na uhakika mbele ya Mungu huyo mtu ndiye anakufanyia hiyo unyama?" Kama huu akaniambia, "Mom, huyo ndio Grace ni ananifanyaga hivyo." Kutoka hapo nikarudi tu nikamkumbatia. Nikaanza kuomba. Nikaambia Mungu, ninakushukuru sana kwa kuwa umeniongoza, nimeweza kujua huyu mtu. Sasa ako na heshima zake. Nitamshika aje? Juu nikikuja nikuambia ni anatenda hiyo tabia,
utaniambia umemsingizia kulingana na status zake na vile anajulikana akiwa mtu mzuri. Ni mtu ungepea hata tusichana twako umwambie, mtu tusichana nikalie natuo. Ni mtu yani wa kuheshimika sana. Lakini kutoka hapo Mungu akaniongoza. Kulikuwa saa 10 nikaita Kamau. Nikamwambia kuja ukae hapa, bado tukakaa na yeye chini. Nikamwambia ninataka tuende maziwa na wewe jioni. Na si ulihisi kuficha Grace? Akaniambia mimi nataka unifiche sasa vile umezoea kuficha Grace. Tuende na wewe maziwa na usiambie Grace ninakufuata nyuma. Nikaandaa mtoto, alikuwa na jacket ya black. Nikamwambia toa hii jacket, uvae hii ya pink na white niweze kukufuata. Nikuone ukiwa mbali, anatembea fani. Kwa hivyo akiwa mbali sana unamuona. Akatoka akaenda na mimi nikaingia nikavaa nguo mrefu ya Kiislamu na nikafunga ile mavazi yao vile huwa wanafaa. Nikavaa kama wao. Ndio sasa nikafuata mtoto nyuma akiendea maziwa. Tukaenda kwa maziwa, tunaenda mbali kidogo pale juu. Tukafika mahali akachukua maziwa na akaanza kurudi. Akirudi tukarudi tu nikiwa mbele yake, hata yeye mwenyewe hakuwa ananifahamu. Nikasimama kando ya barabara. Nikiwa nimesimama nikaona ule mtu nilikuwa nimeonyeshwa amepita. Wakati niliona amepita, nikagojea kijana yangu, nikajitokeza kwake. Nikamuuliza Kamau, huyo ndio Grace? Akaniambia na ameniambia niharakishe tuende kwake. Nikamwambia harakisha na uende ya kufanya vile yote anakufanyaga. Leo hii ndio ninakuja kukuokoa, lakini usijaribu kumwambia ninakufuata. Mam, sitamwambia, naongeanga hivyo. Sasa wakati alipita na mimi sasa nikaruka ile ng'ambo ya barabara ili niwaone vizuri, nikajificha kwa kibada fulani, nikaangalia hivi, nikaona wameshikamana, sasa wako pamoja. Tunaingililia barabara nyingine iko hapa nyuma ama hii, lakini hawakuingililia hii wala hii, waliingililia barabara ya 3. Nami nikakuja huku bio, nikatoa zile vitu hizo nguo nilikuwa nimejifunika nazo. Wakati nilitoa nikatoka bio nikaingia kwa neighbor. Nikamwambia Mama Ruka, ninakuomba ukuje unisaidie twende tukaokoe mtoto wangu kule kwa baba Cliff. Mama Ruka alikuwa na ugali jikoni, hata aliachanisha alikuja kumwaga akapika ingine. Tukatoka bio na yeye. Wakati tulienda tukiwa kama hatujafika kwa baba Cliff, ndio tukaona wametokelezea kajia kadogo ya katikati. Tukaenda, nikamwambia lakini hatufai kwenda tukiwa wanawake wawili. Wacha tuingie huku kwa baba Cliff, tuangalie kama ametokea tumuite. Kuingia tu nikakuta huyo mzee ndio ameingia, anavaa slippers. Nikamwambia baba Cliff toka haraka unisaidie. Hajaisikia nimemuita. Akatoka bio sana. Kamwambia mtoto wangu anasikia huku kwako. Nipeleke twende tukamuokoe. Huyo mzee alitoka haraka sana. Nikamwambia hatufai kuingia na wewe. Si wewe uingie utuangalilie nyumba ya pili. Juu mtoto alikuwa ameniambia anafanyiaga nyumba ya pili. Hivyo kusumbuliwa hiyo. Kuingia kuangalia nyumba ya pili akaniambia hakuna. Nikamwambia angalia mkono wa kulia, hakuna. Nikamwambia nipe ruhusa nikamuite. Wakati niliingia hiyo ploti niliscreen sana. Baka neighbors wote wakatoka wakanisunguka. Wakaniuliza ni nini mama Kamau? Nikawaambia mtoto wangu huwa anakuja huku kwenu na nikawaelezea kidogo. Wakati niliwaelezea wakaniambia hapana, Kamau hajakuja huku, kama Kamau anaongea sana. Hata yani sio mtu wa kunyamaza, hata kazi yake yani maisha yake anakaa akiongeaga peke yake. Kama angeingia tungesikia akiongea. Nikawaambia Kamau ako huku, na Kamau ukimwambia nyamaze hawezi ongea. Sasa wakati niliwaambia hivyo, landlord akaniambia umeitana sana na mtoto hajatoka. Nataka utoke saa hii ukimbie uite mzee wa nyumba 10, ukuje na yeye. Na mtoto asipopatikana utaapologize hawa watu. Nikamwambia ni sawa, lakini mimi niko na uhakika nimeona akiingia huku. Na baka mama mwenye tulikuwa na yeye aliniambia hivyo. Alimwambia hivyo, tumeona wakiingia wako huku. Na sasa kwote kumetokwa. Nyumba yenye haijatokwa ni ya mtu mmoja tu, na huyo mtu ni wa kanisa, anaogopa Mungu. Yeye haezi fanya hizo tabia. Kumbe mtoto wangu wako kwa hiyo nyumba. Sisi tukakimbia tukaita mzee wa nyumba 10. Wakati tulikuja tukiwa mbali kidogo, nikaona ule ni Kamau wangu. Nikamwambia mama mwenye tulikuwa na yeye, ndio yule mtoto wangu. Na Mungu ni asante sana mtoto wangu hakuuliwa. Tukakuja tu, wakati nilifika kwake nikamkumbatia.
Nikamuuliza kama ulikuwa wapi? Akaniambia nilikuwa kwa Grace mama. Na ni kwa nini nimekuita ukakataa kuniitika? Akaniambia Grace alikuwa ananinyonyesha, lakini wakati alisikia ukiitana akaacha kuninyonyesha, akanifunga mdomo, akanifanya tabia baya na huku nyuma. Sasa vile aliniambia hivyo, mimi nikaachana na yeye. Nikauliza Baba Cliff, mtoto umemtoa wapi? Baba Cliff akaniambia vile tu anakuambia nimemtoa kwa Grace. Na Grace haitwi Grace, anaitwa James. Sasa nikamuuliza na ako wapi saa hii? Akaniambia vile uliniacha ukaniambia nisitoke kwa gate. Nikienda kwa mzee wa nyumba 10 niliambia huyu landlord usiondoke hapa kwa gate, mtoto asitolewe na usione. Na nikashika kijana yake mkono, akona kijana akona 28 years ama 30. Nikamwambia Kevin nikuja. Na wewe usimame kwa hizi milango za nyuma, mtoto asitolewe na tusio. Nikasimamisha Kevin hapo. Sisi ndio sasa nikakuja na mzee wa nyumba 10. Na nikakuta wametoa mtoto tayari. Ndio sasa alikuwa ananielezea wakati ulienda mimi si kuondoka kwa gate. Nilisimama tu kwa gate. Wakati nilisimama kwa gate nikiwa nimesimama hivi ndio huyu Kamau anatoka. Kamuuliza Kamau ulikuwa huku ndani? Wapi? Kwa Grace. Twende ukanionyeshe. Kamau akampeleka baka kwa huyo mwanaume, akamwambia nilikuwa huku. Wakati landlord aligonga mara 2, akigonga mara ya 3, Grace alifunga chini. Alafu akachomokea mlango ya nyuma chui. Na ule kijana tuliokuwa tumeweka nyuma aliona akichomoka. Akasunguka akaambia baba yake aje, baba unatafuta mwenye huku? Ametoka na ameenda bio sana, amwezi mshika. Tukaenda baka polisi, tukaandikisha statement, wakatutuma Nairobi Women. Wakati tulitoka hapo tukaenda Nairobi Women, mtoto kupimwa akaonekana ni kweli ameharibiwa. Ameharibiwa na nikapewa dawa nyingi sana, hata saa hii anameza. Anameza hizo madawa. Niko nazo. Akapewa hizo madawa na nikaambiwa nimrudishe siku nyingine aangaliwe vile anaendelea. Mtoto alikuwa amekaa vibaya na huku nyuma. Alikuwa amekaa fani, niseme tu hivyo. Lakini sasa anaonekana alikuwa ameharibiwa. Kwenye alikuwa ameharibiwa. Alikuwa kwa saa hii anaendelea vizuri, kujiendea choo hajiendei sana. Ni sometimes anaenda akireduce hiyo shida, lakini bado anaendelea na matibabu. Na kutoka hapo huyo mtu akaenda mafichoni. Sijui kwenye alienda, alipelekwa na watu wao. Lakini ninashukuru sana mtu anaitwa Inspector Kingori, anaitwa Kingori kama wewe. Alichunguza kwenye huyo mtu wako wakiwa na DCI anaitwa Watinga. Wakamtafuta baka wakamshika. Wakati walimshika sasa tulienda kotini. Wakati tulienda kotini akasomewa na alikataa, anakataa na nguvu sana. Anasema yeye hawezi fanya hivyo. Naye ndugu yake walikuwa na yeye, tulikuwa na yeye kotini. Alisema hivyo mnasema alifanya. Hata wewe mama huwezi jua kama alifanya. Mwenye anajua ni James na Mungu na shetani, hata kama huyu hajui. Sikusidania na huyo kijana, nilimunyamazia tu, nikamwambia kama hakufanya Mungu atampigania. Lakini kama alifanya Mungu atatetea hiki kiumbe kidhaifu kinaonekana hakifai kuishi. Hiki kinatumiwa kama takataka, Mungu atakitetea. Tukaachana hivyo sasa, lakini anakana sana. Anakana sasa yako ije na board. Alipewa board ya 1200 na wananiambia hakuna mahali nitaenda. Sina pesa, sina kitu ninaweza fanya, lakini kuna kitu ninajua. Kuna Mungu huwa anatetea mnyonge. Na Mungu mwenye aliniongoza nikajua yale mtoto wangu anapitia, ninajua atanitetea. Na haki ya mtoto wangu itakuja kupatikana. Lakini ni uchungu sana. Kama uko na mtoto usikia ametendewa kitu kibaya kama hivyo, hakika ni uchungu. Ni uchungu, ninaongea nikiwa na uchungu nikiwa mzazi wa huyu mtoto disabled. Vile anaonekana ni mlemavu, hawezi kujitetea, ndio anatendwa kiunyama hivi. Sasa hivyo mahali nimefika, ninaomba tu mwenye tu anaweza kunisaidia, aweze tu kunisaidia mtoto wangu apate haki. Kwa kuwa wanasema hakuna mahali ninaweza wapeleka. Mimi sina uwezo. Na ni kweli sina, lakini uwezo wangu unatoka kwa Mungu. Hebu nieleze kidogo, turudi nyuma kidogo. Dawa ambazo walikuwa na mdunga ilikuwa za nini? Si kuelewa ni za nini, lakini niliuliza daktari wakati nilimuelezea, akaniambia labda ni za kufungua huku nyuma. Kufunguke.
Hivyo tu ndivyo daktari alinielezea, lakini aliniambia hata yeye anashindwa ni za nini, na hata yeye alisema anaweza taka kujua sana ni za nini. Juu mtoto alikuwa amekonda sana. Hata kukura hakuwa anakula. Ni kama mtu mwenye alikuwa anamumaliza tu pole pole. Umesema kwamba kwa hivi sasa amepata nafuu kidogo. Sio kidogo, yani hajiendei choo sana. Hata nikifua, unajua nilikuwa nafua hata boxer kama 3 kwa siku. Saa hii anaoga jioni, na hiyo tu ndio ninaonaga nafua. Na harufu nyingine alikuwa anatoa mbaya. Saa hii hatoi, nyumba inakalika. Nilikuwa tu ninaona ameamuka. Ninaekelea maji jikoni haraka, napeleka bafu bio na muosha juu hiyo nyumba ikaliki. Na watoto wananiambia huyu ananuka sana mama, hebu akae huko kwake. Sasa nikaona juu sasa hajiwezi, wacha nimshughulikie mimi. Wakati ulikuwa unamuosha wakati huo, haukuona kitu tofauti? Ndio nilikuwa ninaona kiume nyingi sana. Hata hizo nguo zake nikifua ilikuwa na kiume nyingi sana, na uchafu hii choo ilikuwa na choo mingi sana. Na yeye mwenyewe alikuwa amekaa fani, amefura fani, ni kama amefura hivi, amechomoka nje kidogo. Alikuwa amekaa fani, na ananiambia saa yote akitoka choo anatembea fani. Unaona anatembea fani. Na ananiambia mama naumwa na huku nyuma sana. Nikimuuliza ni kwa nini, haezi nielezea. Ananiuliza ni kwa nini? Ninasikia tu uchungu. Ni nini ulifanya? Ni nini nilifanya? Haezi kuniambia. Juu aliambiwa akisema atauliwa. Hajawahi niambia. Kwa hivyo sasa kesi iko kotini. Mwenye mshukiwa ametoka. Saizi unajua umemuona ama yuko wapi? Nilimuona kotini akiwa ameng'ara sana. Na alikuwa anacheka sana. Alikuwa anacheka sana wakiwa na ndugu zake, walikuwa wengi. Alikuwa na ndugu zake na dada yake. Sasa walikuwa wanacheka sana wakiwa kotini. Na alikuwa anapea mama mwingine hadithi hapo wakiwa na dada yangu alikuwa hapa, hakuwa anajua ni dada yangu. Na yeye alikuwa hapo, alikuwa anasema walinisingizia. Sasa huyo mama alimuuliza nini umefanya mkono? Alisema walinisingizia hii mkono ni yenye nilikuwa najikinga nayo. Alikuwa sasa anaelezea ni kusingiziwa, amesingiziwa. Na huyo mama akamwambia kama ni kusingiziwa hakuna mahali wataenda. Na haki yako itapatikana. Mungu naye akasema Mungu halali. Hiki kitendo kimekuwekelea mzigo wa aina gani katika maisha ya familia? Mzigo wenye nimewekelewa sasa, unajua ningetoka niende nifulie mtu nguo, nipate tu pesa twangu. Saa hii mtoto siwezi acha. Juu saa zingine ukimwacha anatoka unakuta ameenda. Sasa niliambiwa kwanza na wazee wa doria, wazee wa nyumba 10, kama wasionekane peke yake kama si yuko. Akae tu karibu na mimi. Kwa hivyo kwa saa hii mimi sitoki kwa nyumba, ninakaa tu na kupumzika tu. Yeye peke yake ndio huwa nina make sure nimembakisia hata kama ni chakula ya jana asikae ja. Lakini mimi hata nakunywa uji na shida na nakaa tu. Juu unaona maisha vile iko. Okay. Ni nani ungetaka kuongelesha ambaye anaweza kusaidia? Kwa sababu hapa naona umemregister kwa National Council for Persons with Disabilities. Umefika kwa hii ofisi? Niliongea na wakili, anajiita Rogito, na akaniambia wanaingilia wakiona ni kama kesi inakwama. Sijapata wakili yeyote, lakini waliniambia wanaingiliaga wakiona kesi ni kama inakwama. Sasa mimi ningetaka tu mtu wa kusimama na mimi. Either ni wakili asimame na mimi, either ni nani asimame tu na mimi, nipate kupata haki. Mtoto wangu apate haki yake. Juu siwafichi, mimi nawaambia ukweli mtupu. Huyu mtoto amerudi, mimi nilikuwa na shida kwa nini anakunywa madawa na haponi. Kumbe ninjua anasumbuliwa mawazo. Juu ni kama alikuwa anamshika kila jioni. Kila jioni. Na sasa hiyo anamshika kila jioni, mtoto anakuja natandika. Juu amekaa maziwa sana. Na hezi sema ati nilikuwa nafanyiwa hivi na hivi. Kwa hivyo alimuongeza hata shida ya mawazo mingi sana. Dawa yenye alikuwa na meza saa zingine akiwa na shida, nilikuwa nainunua 20 bob. Ili saa ninanunua dawa ya 60 bob. Na ni tablet moja tu. Na ni lazima aimeze. Asipoimeza, anakaa kama amekauka, roho inakimbia na anakuwa mbaridi mwili yote na hakuragi. Kwa hivyo,
Mi naomba tu mtu wa kusimama na mimi na kunisaidia niweze kuangalia huyu mtoto wangu. Hata hivyo unampenda sana kijana wako. Ni kijana wa usichana wangu. Nilimpata nikiwa na 20 years. Na nimepitia hali ngumu sana na yeye. Kwa hivyo ni roho yangu. Ninakwambia ninapeaga, niko na mtoto wa grade 4. Lakini nikiona hakuna chakula kabisa, mimi huwa nasema hii ni kama huwa anakula. Nyinyi mtavumilia mpaka juu na hamtaenda kusurura juu ya njaa. Mimi napea huyo mtoto sasa. Ninampenda sana. Hata huyu wale hakuwa anajua ninampenda. Kama angelijua hangemguza. Kwa kuwa aligusa moyo wangu na njia kubwa sana. Kama kuna kitu ninapenda ni huyu mtoto wangu disabled, na ninajua mimi ndio mama yake. Hata watu wanajua, ninawaambiaga kama ni kuondoka dunia, kama ninaweza kuwa ninaondoka dunia, ninaomba tu anitangulie, juu siwezi taka kuacha akipata sinda. Hakika ninampenda. Watu wanajua ninapenda kama huyu. Na unasema mshukiwa ni wa kanisa sana. Sana, ni wa mbele pale na pasta. Anajulikana kama muibaji. Mimi kwanza nilikutwa na watu wa dini yao. Wakaniambia wanachunguza, na wakikuta ni uongo watanipeleka nifike. Hivyo ndivyo waliniambia. Lakini sasa wameamini ni ukweli, juu hata kuna mpaka video inaonyeshana tabia zake na barua ya daktari iko. Naona diagnosis yake inasema history and examination is consistent with features of anal penetration. Kwamba ameharibiwa nyuma. Na sasa hapa ni nyuma. Na yenye ilikuwa nawekwa tumbo mpaka kukula hakuli. Nini hiyo? Hii ni nyuma. Alikuwa nawekwa mpaka tumbo. Akifika kunini nguvu zake analilizia mtoto wangu kwa mdomo, anasukuma mpaka kwa koo. Analilizi inaenda na huko kwa tumbo. Sasa hii ni nyuma. Na sasa huku kwingine kwenye hata saa hii anafika mahali hakuli. Hata saa hii tuko na wewe hivi. Nimempea uji. Ameniambia sikunywi saa hii mama. Sikunywi, sisikii kukunywa, nachafuka roho. Hata saa hii anachafuka roho. Kwani ni unyama wa aina gani? Ni mtu mnyama. Na ukimuona tu hivi ni mheshimiwa. Kama vipi? Poa sana. Ati nini kiliendelea? Grace ni nani? Haito James. Hakuwa ananijika nikitoka mazua na nibega kwake na ndio ngo zote. Aisha kitu yake. Ananiambia nami nikipata nguvu ananiingiza huko nyuma na uchungu. Alikuwa ananidunga shindano 2 huku nyuma pa kugundi pa kujisaidia. Ili kuna dawa brain, kuna dawa pink. Anatoa damu kwa kitika kwa jua. Anaweka kitingo kwa jana kwa karai. Hapo anatoa kitingo damu kwa kitingo kwa jua, anaweka kwa karai. Kiwa amendunga shindano. Anaingiza kwa sababu makamazi inaenda kwa tupu. Ndio maana huku unaweza kula. Ndio maana naweza kukula. Arafa kipi kama yeye hakuwa ananipatia na mkate. Anakula peke yake. Audi ananisumbua. Na nikataa kuinama mama, nikataa kupenduka, ananipiga. Hapo ananiambia nizime, nikisema yeye ataniua na wabango wataniua. Lakini ulifanya vizuri kuambia mama. Nilifanya vizuri kuambia mama. Manake umepata dawa na yale alikuwa anakufanyia kwa sababu ni mambo mabaya. Mambo mabaya yamejulikana. Pole sana bro. Ulienda hospitali? Nilienda hosi. Nairobi. Katibio huko. Sasa ukimuona unaweza mjua, utambue useme huyu ndiye alikuwa ananifanyia mabaya. Nikizimuona naweza tambua niseme huyu ndiye alikuwa ananifanyia mabaya. Okay. Tunataka upate haki. Tunaomba upate haki. Chakula unakula vizuri? Chakula nakula vizuri. Sasa unasikia uko sawa? Mimi nasikia niko sawa. Na hauogopi, yani alikuwa amekuweka uoga? Alikuwa ameniweka uoga. Lakini sasa umepata nguvu ya kuongea. Nimepata nguvu ya kuongea. Tunashukuru kwa sababu ulijiokoa na ukaokoa maisha yako. Kuokoa maisha yangu. Asante. Kwa majina naitwa Yvonne Wanjiko Wandongo. Yes. Unafanya kazi gani? Kwa kazi nafanya kazi ya beautician. I'm a masseur by profession. Yeah. Okay. Yes. Uko na uhusiano gani na Mr. Kamau?
Okay, Kamau tumejuana na yeye ni childhood friend since kitambo kwa sababu tulihamia huku a bit kitambo tukawapata. Hiyo time akiwa kitu class 3 4 hapo. So tumegrow tukijuananga. Yeah. Hii kesi ni mzito sana. Yes. Unaingiliaje? Mimi naingilia kwa sababu mimi nilikuwa hapo na yes na my dad ndiye ali-offer mama Kamau transport after the incident now kwenda polisi kutumwa Nairobi women. Yes. So you were there? Yes. Tell us what happened, what you saw. Okay, so mimi niko kwa duka, tuko na duka the opposite side of the plot. So hii wako hapa, sisi tuko hapa. So there's a way katikati. So ilikuwa around ikielekea 8. As usual, mi utoka, hapo nje kuna tire. So nasimama hapo, na spy, and then nashindwa ni nini. Suddenly, mi niliona mtu ametoka mbio, na akateremka. And then kidogo, na sikushughulika, nimeketi tu hapo. Kidogo ndio nikaona mama yake na some few ladies wamechomoka kwa ploti. Mimi nikashindwa ni nini ina happen. Nikarudi kwa nyumba. Nikaambia my mom, hapa nje kwa kina Cliff ni kama kuna situation. My younger brother hakukua. So unajua masaa vijana. So yeye ni alikuja after like 2 minutes hiyo. Akakuja mbio, akaniambia shiko unasikia? Nikamwambia nini? Ati jamaa sisi tunamjua fundi, ni mason, anajenganga hizi nyumba za mawe. Fundi ameshoga Kamau na amepotea. Nikamwambia fundi mgani? Ati woi plot ya kina mama Cliff. Nikamwambia ule jamaa mfupi mweusi mnono hivi anavanga vest. Akanambia na si mimi nimemwona akiteremka na huku chini. Ikakuwa saa mtu ametoroka. So watu wakatoka, ikashindikana ni nini itafanyika. Watu wakajaja hapo, ikasemekana kama ni hivyo na ikuwe maybe ameharibiwa saa hii, kitu ya kwanza tunafanya ni polisi. Tutafanya nini? Kulikuwa kumedrizzle. So mama Kamau na kuna mtoto mdogo, ikaanza ni watafute motorbike, waende Rhino huko chini Mzee Wanyama Center, ndio waripoti, akona other kids. So dad tu akaofa, akamwambia wacha nichukue gari yangu niwapele. So unaona after kupelekwa hakuna venye angewaacha. So wakatumwa Nairobi women. So all along wakiwa Nairobi women, si tuko wapi? Tuko huku. Kidogo jamaa akapotea, kidogo akaletwa. Alienda penye alijificha. The brother akasikia instinct now. The brother to Kamau akasikia instinct zake zinamwambia huyu mtu wako wapi? Either ameenda angoje masaa ingie, hiyo story ishe, arudi. Akaambia rafiki yake mwingine, neighbor tu hapa kwetu, twende. Wakatoka. So walimpata mahali na hapa akiwa so restless amejificha. So sinikumleta. The moment they held him, alianza kusema pigieni pasta wangu, mwambia kuja nisaidie. Pigieni pasta wangu, woi Mungu wangu. So anaulizwa mbona ulitoroka? Mbona ulirusha Kamau mlango ya mbele ukatokea ya nyuma? Mbona ulitoroka? Mlango zote zilibishwa, mbona hukufungua kwako? And the volume was so up. Hata hiyo time akienda, hata akirudi, bado radio he didn't switch off, bado radio tu iko on. So akaletwa. So unajua kidogo hivyo, I felt so bad. I raised the alarm, nikapiga nduru, and within seconds watu wakajaa, mob nini kutandikwa, and then wazee wa nyumba 10 wakakam. Ilikuwa sasa kwa ploti ndani. Ameshikwa sasa kwa ploti ndani, akapatiana keys. Mzee wa nyumba 10 akafika akasema hapana, msimpigie kwa plot. So the people came out. Unaona sasa watu wamejaa cause nilipiga nduru like watu wakakuja. So akatandikwa. Yeye anasema hajui, pigieni pasta wangu. So akatolewa nje ya gate. So the mob started. Mob ikaanza, utaongea? Msee haongei. Akaanza kupigwa. Ndio nikawaambia hapana. Venye mimi nikamuuliza, utaongea na utakubali kusema ukweli juu tutakuachia watu watakuua. Sisi hata kama umekosea, hata ukikufa hautusaidii. Sisi tunataka uishi, userve nini? Userve kenye umefanya. Nikachukua video yangu. Mimi ndo nilimrecord. Nikamuuliza majina, akaniambia. Nikamuuliza mbona tunakupiga? Akaniambia ni juu nimekuwa na Kamau, umekuwa na yeye kwako, ulimpea nini? Anasema mandizi 2 na maembe. Kwa nini umemfanya hivyo? Ni leo tu, ni mara moja peke yake and stuff. So before he confessed. Yes, I have that clip. Wewe ulikuwa na Kamau? Leo tulikuwa. Haya, kwa nini uko hapa? Unafanya nini? Hapa? Kwa nini sasa tumekupiga saa hii? Hapa? Niko hapa. Kwa sababu tulikuwa na Kamau. Yes. Na Kamau tulikuwa na yeye kwa nyumba. Umewahi
Umewahi? Unamfanyiaga. Ni kitu umekuwa ukimfanyia ukweli, la ama ndio? Mara moja. La ama ndio? Ndio. Mara moja. Kwa hivyo umewahi mfanyia. Mara moja. Kwa hivyo hata ukipotea wewe ni uko guilty as charged. Mambo na Kamau, si ni ukweli? Thank you. So before hata amalize sasa mob sasa ikakuja ikapiga but kwa uzuri kulikuwa sana watu wako wa mama they came wakasema ni hivyo wachaneni na yeye. Polisi wakipigiwa hawayuko interested. So hatujui why cause walishinda wakipigiwa the entire night, hawayuko interested, hawakukuja na tukaenda tukachungulia. Mimi nilichungulia actually sikuingia na tukapata pakiti za hizi za kuongeza libido. Unaona hii dawa ya libido zilikuwa 2 tablets but one was open. Kumaanisha one was used your time. Yeah. It's very sad. Very sad. Are you also part of the people who are calling for justice? Yes, so much. So much. It is bad. In kitu tuna condemn as a community, especially coming from a person mwenye keyboard. And you know such people kwa madhabahu wao ndio wako hapo mbele. It's so wrong, and this is a father, mind you. The wife alienda to Middle East for better greener pastures. He has 2 kids boys. So apparently walikuwa kwa wazazi wake hapa place inaitwa Machine, but yeye alikuwa anaishi hapa. So ikikam kwa kutoka kwa mzazi mwenye akona mtoto kijana inakuwa mbaya zaidi. Na the fact that mama Kamau hana hiyo uwezo unaona ya kukimbizana na wao na pesa and whatever na nini, tuna seek to justice because tuko na authorities huku. Our MCA is right here, Mr. Geru. MP wetu Gikari hako hapa. Kama si vitu kaa hizi. It's okay. Yeah. Mumsaidie tu. Yeah, justice prevail. Na mtoi apate medication. It's a struggle because I have a shop and I've been standing with them. You see, in terms of milk, food, nini, nawezi achilia mtu juu sikupenda kwake. Na sasa familia ikikuja kusema hakuna kitu mtafanya juu wamejiweza. But we believe in God, but tuna believe in law. Alright. Yeah. May justice be found for Kamau. May justice be found for Kamau. Yes. He's a cool kid. Hata akitembea huko nje hakuna mtu ajui Kamau, and he's not violent. Anakujanga ananiambia Sister Kelly, nipe ngumu. And I have nothing, nachukua nampatia. Utamtuma na akuletee mpaka change. So akifanya hivi he thought maybe umtoi hata ikuja kuongea. You see, but all along at hapo kwa area he has been an arrogant person. You tell me why at 9 ndo nafunga kazi uko hapo nje ya ploti na vest na short. You see those weird hours and you are all alone. You are never with nobody, haunanga rafiki, hutembeangi na mtu yoyote, uko tu peke yako kwa giza na simu. So unaona nikiwa na shop lazima ni survey around ndo nifunge. Ever until I told my mom, "Ai mom, jamani wa wapi?" Akanambia ni wa hapo ploti. Akanambia na hata sisi tunashukungwa na kangaje, juu hata aongeangi na mtu. Yeah, so it's so wrong na tuna seek justice kwa Kamau na for anybody else yenye amefanyikiwa kitendo kaa hiki. Alright, thank you very much. Thank you. Ma'am, peana nambari yako ya simu hapa. Ndio wa Kenya ama watazamaji wetu waweze kutembea na wewe katika hii safari ambayo ni ngumu. Ni 0710 26 06 72. Irudie. 0710 26 06 72. Umeregister na jina gani? Eunice Keiro. Eunice Keiro. Jina yako kamili ni Eunice? Eunice Wangui Keiro. Okay. Pole sana ma'am. Sina maneno. Nimeshindwa na hii unyama. Sijafanya interview ngumu kama hii. Yani kijana anatekiwa advantage kwa sababu ya disability. Na vile sasa kuambiwa kuna pahali utaenda. Bas umefika kwa familia ya Tuko. Nimefurahia sana. Najua watazamaji wetu watasimama na wewe. Amen. And if you're there, you're a lawyer, you're an advocate, please give back to the society and help Mama Kamau. Because this is too tough for her. As the diagnosis says, and the experience itself, both to her and her son. Please come forward. We need you now. Stand with this family. This has been my story right here on Tuko. My name is Kingori Wangeshi, and I pray that Kamau
and Mama Kamau find justice. Thank you for watching.